akili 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 akili. Watoto, mko tayari kujifunza siku za wiki? Ndio! Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Tena! Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Wiki ina siku saba. Wiki ina siku. Inafuata Ijumaa. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Wiki ina siku saba. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Hey kids, are you ready to learn the days of the week? Jumatano huwa tunapaka picha rangi shule.
Baada ya Jumatano linapata Alhamisi. Wakubwa zetu hutusimulia hadithi. Ijumaa ni siku ya mwisho ya kwenda shule, inakuja baada ya Alhamisi. Tunapenda kula sambusa Ijumaa. Mchana tunarudi nyumbani na kujitayarisha na siku ya mapumziko. Jumamosi inafata baada ya Ijumaa, na ni siku ya mapumziko. Siku ya Jumamosi tunaangalia katuni na kwenda sokoni. Jumamosi ni siku ya kucheza na kupumzika. Jumapili inafata baada ya Jumamosi na kabla ya Jumatatu. Ni siku ya mapumziko pia. Siku ya kupumzika kabla ya kuanza wiki nyingine. Jumapili jioni huwa ninaandaa vifaa vyangu vya shule. Na siku saba, siku saba, siku saba. Siku tano za mapumziko. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Je, unapenda siku gani ya wiki? A week has 7 days. 7 days, 7 days. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. My favorite day is Monday. On Monday, I go to school. I go to school. Seven days,
jinsi ya kupakua apps za ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.